Nda waende wo, waende wote. Saa hizi, sisi tunataka maendeleo. Hatuna barabara mzuri, badala ya kuongelea mambo ya barabara, tunaongelea mambo ya Rigathi. Tulono Moshe County, makaka mega kindecheno marka upatio pinye witi choko jalubjata npinye Rigathi Gachagua. Wawinja negi manoti more chendo no. Mimi kama mhubiri nataka kusema hivi, jambo la ukapila ni vizuri tu Kajakwa yeye ako loud, lakini katika serikali yetu ukiona hata rais wetu ukiangalia parastato poti zote ni za ukapila. Sasa hatuwezi kuangalia Kachakwa na tuseme eti yeye ndio wa ukapila sababu yeye ako loud. Nasema hivi, sasa vitu kama hizi wasichukue kufanya wananchi wapotelee kwa mambo ya Kachakwa na hawajaweka kulenga kiini chenyewe. Doma kero goya ugolo chik mwondo odbura mamalo timcheno marka upajio pinye witi choko jalubjaten pinye.